And when Mheshimiwa William Ruto visited me a couple of months ago, I said to him, you came to us together to ask for votes. You showed us unity in the center of a vehicle. Maimeleta angari na igorome na sati siya haiti na taidu ne makojete maoko moko. Makojete sati moko. What is this that has happened? Now we cannot see you together. This nation is greater than any one of them. Tumahoere metekire kunyitana maikare handshake yo extendwo etuweke atokoria all the thing ya bururi bururi bito ikare wega. Kenyatta Jomo alikuwa mutigaire. Mheshimiwa Moi alikuwa mutigaire. Mheshimiwa Kibaki alikuwa amestaafu. Hata kesho siku nyingine tutasema Mheshimiwa Uhuru alikuwa. Kenya will be. Kenya will be. Hata sisi ambao tunasimama hapa tuna ujuzi wa kusema na kuzungumza, one day we will be gone, but this country will still be here. Nataka niwaachie hapo kwa sababu siku ya leo mmoja wa heri yako wa hemu dahu tahuti hanini ni todo dierega kurugama mbele ya dona kuharia. Ne yue mwabutire. Kana mukirwa mwabute. Kana kuhithi ura kuwadhire. No uru. Tiku hetia. Mahetia nego shokera. Hali ya mwadha ni ya kuduma hau neho kuthie. Noona ni hatu mamu na atawa kwa atuike bishopu. Ona ni hatu ma joke kiabu no kwe katea. Adu ma dhia dhia no kwe katea. I will serve at any point. Mambo ya siasa, mimi huwa sina mambo ya siasa katika sherehe za aina hii. Lakini nataka niseme jambo moja peke yake. Mwa Herodha. Mwa Herodha ajalie. Eh? Ugane mwanyi no kirie tuku gadire na kanua. No da makaga o haria de kana tikuo. Siasa imepamba moto. Siasa mingi. Na mimi nikikumbuka Mheshimiwa Rais Moi alisema siasa mbaya maisha mbaya. Mahali tunaelekea haswa sisi watu wa mlima Mount Kenya tuko hatarini. Na demoiraga dire morogi dire moradi none nyonaga. Edi ya mwili ya maudu ni meleke na yanagete haa kirigiti. Hashtag tujenge Kiambu tukiwa pamoja. Na ngera mweshimi wa waiti to ewe ege. No waga atoma ege bata. Hashtag kabakabu. Kide tuwa mwela higa leu. Ewe teke mwili ya duwa ito. Mwela keto nyita ne idhwe tuwaragi ya rudhi ya miroro. Tutanagi ya na mugeni. Tuikale tuihamwe na nekiodele tete mshambani yo urale korea lusoi. Gerardo aliaturari yodo mwe. Okai tuwa betu shire tanyoba. Tutanagi ya nageni. No heha tuhara kina akbishop modu waga esiria tuhane tengeri. Eri etengera kiyuhanini ya kina kona ine nerigane iro. Kana ni kwao, tuga hathie, lekei tuga hathie tuke doke mwe. Ushi ogoka kushira na idwe, akia dodo, lekei agoka atukole tuiha mwe. Kwa sababu kama hatuko pamoja, tutabebwa ufala. Tutabebwa vibaya. Afadhali tujibebe. Wangapo wanakubaliana na mimi. Mimi sikuja kuharibu sherehe yako ndugu yangu. Lakini haya ni muhimu kuyasema. Utakanywele ile doi kelita. Na tohanaga tatuligana giruo. Noto kenyi itana. Agikuyo hali ya tuwaruma bururi ini. Onaria meja ya bururi. Tuwalie kemwe. Gotirio kahota kutudine kania.
Na gotire ugathondeka thirikari atari na ithuĩ. Tigo ũguo.